kuzuri yake Mungu yalikuwa mazuri sana kumuumba mwanadamu hata wale vitu vyote. Alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mtakatifu wa kufanana na Mungu. Mungu alimpenda sana. Hujambo, karibu katika kipindi chetu cha makusudi ya Mungu. Na leo, mada yetu ya leo itakuwa ni makusudi ya Mungu katika ndoa. Makusudi ya Mungu katika ndoa. Aliye pamoja nawe kukuletea kipindi hiki ni mchungaji Eunice Mutai, na kutakia usikilizaji wa baraka. Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa kutupenda na asante kwa mpangilio njema kuhusu ndoa. Tunaomba utubariki hata tunapofundishana siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mtazamaji wangu, karibu sana na tutasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa pili. Nitasoma mistari 3 ya 18, 21 na 24. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ubeti wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatua ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale. Na ule ubavu aliyoutua katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Ubeti wa 24, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkeo, wala hawakuona haya. Asante mtazamaji wangu kwa kukisikiliza neno la Mungu jinsi nimesoma kupita kwa Biblia. Nataka nikukumbushe tena ya kwamba mada yetu ya siku ya leo ni kuhusu ndoa. Ndoa ya Kikristo. Tunajua ya kwamba kuna ndoa tofauti, labda ndoa kutoka kwa watu wa dini tofauti, ndoa ya watu wa sheria na mila. Lakini nataka niongee juu ya ndoa ya Kikristo. Na kabla sijasema mengi, ningependa kukuuliza swali ya kwamba je, wewe umeshuhudia hivi karibuni ya kwamba ndoa haswa ya Wakristo imekuwa na changamoto sana? Sijui wewe, lakini kwangu mimi nimekuwa nikishuhudia mambo mengi sana katika ndoa yasiyokuwa ya manufaa, mambo ambaye haifai haswa kwa sisi kama Wakristo. Maana Biblia inasema wewe na mimi ni mwangaza, wewe ni taa, wewe ni nuru ya ulimwengu. Itakuwaje basi mtazamaji wangu kwamba ndoa ya Mkristo iwe na changamoto? Labda haujui ni changamoto gani, lakini tunakumbwa na mambo mengi kwa sasa katika ndoa haswa ya Mkristo. Kwa mfano, talaka. Watu wanatengana katika ndoa. Huoni tofauti kati ya ndoa ya Mkristo na ndoa ya mtu ambaye siyo Mkristo? Maana Wakristo pia wanapitia hali hiyo ya talaka au kutengana. Na wale wengine pia ambaye siyo Wakristo wanapitia njia hiyo. Jambo lingine nimekuwa nikishuhudia ni kwamba mambo kama ya ulevi. Nashangaa sana kama Wakristo ya kwamba tunapata changamoto katika ndoa zetu kwa sababu ya ulevi. Jambo la tatu ni kwamba changamoto zingine ni za kifedha au financial challenges. Changamoto za kifedha ni nyingi katika familia za Kikristo. Na kwa hivyo hizo pia zinachangia kuleta shida katika ndoa. Ni kweli kwamba mara nyingi tunapungukiwa, tunakosa fedha. Labda matumizi ya nyumbani ni zaidi ya fedha ambazo tunapokea. Lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya
ndoa ya Mkristo iwe na shida. Lazima Mkristo tuwe na kiasi, au uwe na kiasi. Ujue jinsi unaweza kutumia fedha kiasi ambacho unapata, na ujaribu ili isije ikaleta shida katika ndoa yako. Kwa nyumba ya Mkristo pia, au katika ndoa ya Mkristo, kuna mambo fulani pia nimeshuhudia. Kwa mfano, unyanyasaji nyumbani au domestic violence. Ni mambo ya kusikitisha, mtazamaji wangu, ya kwamba hata katika nyumba ya ndoa ya Mkristo tunasikia habari kuhusu unyanyasaji nyumbani, domestic violence, vita, tunapigana mume na mke, nakuta ya kwamba labda mume anatoroka au mke hutoroka, watoto wanabaki wakihangaika. Ni mambo ambayo yanasikitisha sana, sana sana yanatusikitisha. Na hata jambo ambalo linaleta hofu katika maisha ya ndoa ya Mkristo ni kwamba wengi wetu tumeshuhudia ya kwamba changamoto katika ndoa inaletwa kwa sababu ya ile tunaita mpango wa kando. Jambo la huzuni. Sistahili kulitaja hilo, kwamba kuna mpango wa kando katika nyumba au ndoa ya Mkristo. Mambo haya hayampendezi Mungu. Mambo haya ni ya huzuni. Kwa hivyo, kwa ufupi, mtazamaji wangu, kwa muktadhari tu, mambo haya nimekuzia yameleta changamoto katika ndoa zetu. Tujiulize siku ya leo, wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, je, makusudi ya Mungu katika ndoa, makusudi ya Mungu ndani ya ndoa ya Mkristo ni nini? Mungu anafurahia wakati tunazozana? Je, Mungu hufurahia wakati ninapatikana kuwa na mpango wa kando? Hayo je ni mapenzi ya Mungu? Nataka niseme la hasha. Makusudi ya Mungu ni gani basi? Kabla sijaenda kwa makusudi ya Mungu, ningependa kwanza tujue ya kwamba ndoa ilianza wapi ya Mkristo. Historia fupi ya ndoa ya Mkristo ni kwamba Mungu mwenyewe ndiyo mwanzilishi wa ndoa hii, mpendwa wangu. Mungu ambaye ni mtakatifu, Mungu Baba ambaye tunamjua, mwaminifu, yeye ndiyo mwanzilishi wa ndoa. Na hiyo tumesoma katika neno la Mungu. Maana tumesikia ya kwamba Mungu mwenyewe alisema ya kwamba si vema huyu mtu, yani Adamu, awe peke yake. Mungu akasema nitamfanyia msaidizi. Mungu aliona ya kwamba haipendezi, haifai Adamu akae peke yake. Pale mwanzo tunaomba ya kwamba Mungu alipoumba inchi na wanyama na vyote, aliumba pia mwanadamu na akamweka katika bustani la Edeni. Na akampatia kila kitu, akampa cheo na mamlaka, akamwambia wewe kazi yako, keti kwenye bustani, tunza na hawa wanyama na kadhalika. Uwatawale, uwape hata majina vile unavyotaka. Ijapokuwa mwanadamu huyo, Adamu, alipewa hiyo cheo, Mungu alirudi akaona ya kwamba huyu mtu alikuwa na hali ya upweke. Yaani kweli wanyama walikuwa, lakini yeye hakufurahia hawa wanyama. Mungu akamwona huyu ameishi katika hali ya upweke. Ndio unasikia Biblia inasema, Bwana Mungu akasema. Akasema si vema, aliona sio vema. Ndege hawamfai, wanyama hawamfai, miti maridadi ya matunda na kadhalika, hata mito maridadi, environment ambayo Mungu alikuwa amempatia huyu mwanadamu haikumpendeza. Mungu akaona basi nitafanya jambo, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndio Mungu akamfanyia msaidizi ambaye anaitwa nani? Adamu. Na Mungu akaufanya mwanamke, akaleta kwa Adamu.
Na Adamu alipomuona alifurahia. Biblia inasema alifurahia. Hatuambiwi ya kwamba Adamu alikuwa amefurahia wanyama. Adamu alikuwa amewafurahia ndege na ile environment haisemi kwenye Biblia. Lakini alipomuumba mwanamke, Adamu akasema sasa, yaani alimwambia Mungu natosheka. Sasa Mungu umejua ni nini nilikuwa ninakosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafurahia. Unaona mpendwa wangu. Akasema ya kwamba huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Huyu ni sehemu yangu. Nimekubali huyu. Huyo ndio ninampenda. Haleluya. Akasema nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Akamfurahia. Akampenda mkeo. Wapendwa, wakati tunazosana katika ndoa, hayo sio makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni kwamba tufurahiane katika ndoa, tupendane katika ndoa. Kama vile Adamu alivyoletewa mke, alifurahi sana. Na Biblia inasema kwa hiyo mwanaume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Si ubarikiwe mtazamaji wangu. Biblia inasema nao wakakuwa mwili mmoja. Ikiwa neno linasema nao watakuwa mwili mmoja, basi tumetoa wapi kipengele au tumetoa wapi maadili ya kutafuta ushirika nje ya ndoa? Yaani ile wanaita mpango wa kando imetokea wapi? Maana hapa Biblia inasema wakawa mwili mmoja, Adamu na Hawa. Hawa wawili wakawa mmoja. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kwenda nje, yaani kando, ushirika wa kando, mpango wa kando hakuna. Wakati tunatoka kwenda kwenye mpango wa kando, basi mwili ambayo imefanyika kuwa mmoja inapasuka. Sehemu za mwili zinaachana. Tunaanza kutengana. Kwa hivyo nilikuwa nakuelezea hivi, historia fupi katika ndoa. Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa ndoa. Mungu mwenyewe ndio mbunifu. Yeye ndiye alibuni ndoa na tumeona kwa maandiko. Ndoa ni project ya Mungu. Na angependa sisi tuchangie, tushikilie project hii, tu support na tukae vile Mungu anataka. Yaani Mungu ni designer, msanii, mtengenezaji, engineer wa ndoa, mhandisi. Yaani engineer wa ndoa ni Mungu. Na wakati mambo yanapoharibika, mtazamaji wangu, ni vizuri turejee, turudi tena kwa huyu engineer, kwa huyu mhandisi, kwa sababu yeye ndiye alianza. Na ikiwa kuna jambo imeharibika, yeye atarekebisha. Mungu ni mwema. Yeye ndio mwanzilishi wa ndoa na alibariki ndoa. Mtazamaji wangu, unaweza kuwa na shida hata siku hii ya leo, changamoto katika ndoa yako. Napenda kukusihia kwamba rudi kwa Mungu mwanzilishi, huyu mhandisi, mbunifu wa ndoa. Rudi kwake, mwambie Baba, nisaidie, kwa sababu nina changamoto mahali hapa. Tunaishi katika ulimwengu mahali kuna changamoto. Yesu akasema katika Yohana 16:33, akasema ya kwamba dunia hii kuna dhiki, lakini mimi nimeushinda. Aliambia wanafunzi hivyo, na waliomo ndani mwangu watashinda au wameshinda. Tutashinda, tunaweza kushinda ikiwa tutarudisha ndoa zetu kwa mbunifu, kwa mhandisi wa ndoa ambaye ni Mungu. Naomba ya kwamba Mungu akusaidie na Mungu akubariki, ili ndoa yako iimarike na utukufu imrudie Mungu. Bwana akubariki sana. Labda kuna mtu unajua anahangaika pia katika ndoa. Ni vyema ufike kwake, umtie moyo na kumsaidia aweze kurejesha ndoa yake kwa Mungu, maana Mungu ndiyo injinia wetu, mhandisi wa ndoa. Ningependa tuombe ili Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tumekuja kwako kwa sababu tuna changamoto.
Neno lako katika Zaburi 46 linasema Mungu ndiyo kimbilio na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tuna mateso katika ndoa zetu. Tunakurudishia ndoa zetu siku hii ya leo. Uwasaidie hata wale wametengana. Uwasaidie wale wanaishi pamoja lakini hakuna amani, hakuna furaha katika ile ndoa. Ninatangaza ya kwamba tangia siku ya leo, yeyote ambaye amesikia ujumbe hii anaenda kubarikiwa, maana Mungu wewe unaenda kumtia moyo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu hadi wakati ujao. Ni mtumishi mchungaji Eunice Mutai nikikutakia baraka za Bwana. Kwa heri.